Na kwa taarifa hii tu inayofungamana na hii taarifa ambayo inahofu sana ni kwamba hii leo miili mingine imepatikana eneo la Embakasi. Miili hiyo sasa imewatia wanawake hofu, huku baadhi ya viongozi wanawake wakilaani na kukashifu kitendo hicho cha utepetevu wa serikali juu ya usalama wa wananchi wa Wakenya. Hemed Abdalla anatuarifu. Mwili mwingine ukifikishwa katika hifadhi ya maiti ya City ukiwa umefungwa kwa gunia sawia na ile mingine iliyokolewa awali. Mwili uliokolewa kutoka eneo la taka la Kware, idadi inayoendelea kuongezeka kila siku. Tunataka mtu yoyote ambaye anaona akona nguvu ya kusimama kuona autopsy, kuona postmortem, aruhusiwe so that ukweli ujulikane. Serikali hawajatupea chochote. Ukiangalia nini tunatumia pale, tuna risk kufunga mtu na kamba. Vitu hufanyika, ni ukweli. Kamba inaweza katika. Huyo mtu ile deep iko pale ni mrefu sana. So tunaomba serikali tupatiwe equipment, tutajitolea mili. Hatuna furugu yoyote. Kutokana na tukio la mauaji haya, viongozi kina mama chini ya mwavuli wa Kewopa wamekemea vikali tukio. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru wamesema mauaji hayo ni ya kutamausha, huku wakiitaka serikali kuhakikishia kila Mkenya usalama wa kutosha. We strongly condemn this brutal act of violence and call for immediate and thorough investigations to ensure that all those responsible are brought to book. In these police stations and police posts over the months and then the years, then a certain thread would have been identified early enough to tell you that there's a certain person targeting women. Wakizungumza katika hifadhi ya maiti ya City, viongozi hao wamesema ni sharti wasimamizi wa usalama eneo la Mukuru kuwajibikia tukio hilo kwa kile wametaja kuwa utepetevu. We demand accountability from all the security chiefs responsible for the area surrounding Mukuru kwa Jenga. It is critical that those entrusted with our safety and security to be held accountable for failing to prevent such horrific crimes. Zoezi hilo likiendelea, kituo cha polisi kilichoko karibu na Kware kilipokea hasira ya wakazi, swali la kushangaza likiwa ni je, ilikuwaje miili hiyo kutupwa karibu na bonde hilo ilhali ni karibu sana na kituo cha polisi? Kwa sasa serikali ina kibarua kigumu kupitia DCI kuyajibu maswali sihaba yanayoibuliwa. Hemed Abdalla, NTV Nairobi.